Hapa shilingi ngapi? Hii ni dhahabu. Shilingi ngapi? Milioni ngapi? 7 hivi. Milioni 7. Hapa juu hivi? Hii bei sijui, lakini kinachokijua ni kwamba hii inanunua gari la calligraph, inanunua nyumba ya calligraph, inanunua vitu vyote vya nyumba vya calligraph. Yaani hizi mbili zinanunua lifestyle ya Will Paul. Hii Diamond inanunua Diana, B na Bahati. So yani hii inanunua secular industry yote. Yes. Yani short hizi vitu zote Ringtone ngapi sangapi? Yani hapa bana hela ni nyingi. Yani hela ni nyingi hapa. Hela ni nyingi bana. Ongelesha mafans tuambia nini? Mafans yani hapa nimekuja kuchafua yani. Kuchafua na kusafisha baadaye.